So what's up my people? It's your boy Kiari the director hapa. Maze before hata ni wachanue na hizi za crazy kenana Kalonzo Musyoka. Make sure you hit subscribe button hapo chini. Usupport hii channel. Ni kuna kitu amazing sana imekuwa kifanyika. Tumeona Kena, crazy Kena. Amefanya episode mzima na Kalonzo Musyoka maze. Imekuwa amazing sana. Imekuwa amazing sana kuona mabigi waki appreciate art ya vijana. Na ni encouraging sana especially kwa comedy na art in general ya Kenya. Juzi tumeona pia mzito mwenyewe Jalas akienda kwa DP wakabonga. Round sasa ni Kena. Na kwanza Kalonzo Musyoka amekuwa featured kwa hiyo episode mzima ya Kena. So imekuwa kitrend sana na wazee hata ukiangalia hizo picha wazee check kwanza hii expression ya Kalonzo. Inakata kama wana act pamoja. He looks like an actor. So it's so amazing to see mabigi waki appreciate art na it's so encouraging kwa mabijana na watu wote wa comedy na content creators. Make sure you subscribe to this channel waze for the latest updates. Stay blessed. Hallelujah.